Rais William Samoei Ruto ameweza kuachisha kazi kirasmi maafisa watano walioweza kuteuliwa naye mtangulizi wake Uhuru Kenyatta katika nyadhifa kuu serikalini. Rais William Samoei Ruto kupitia kwa gazeti la serikali aliweza kutangaza kwamba ameweza kutupilia mbali uteuzi wa Omar Boga kama mwenyekiti wa Coast Water Works Development Agency. Pia bwana Ruto aliweza kutupilia mbali uteuzi wa bwana Hussein Hamed Farah, Rehana Ismail, Abdul Timimi pamoja na Joseph Charo Kambi ambao waliweza kuhudumu kama wanachama katika tume hiyo ya Coast Water Works Development Agency. Kuchukua nafasi ya Boga, Rais William Samoei Ruto aliweza kumteua bwana Daniel Katama Mwaringa kama mwenyekiti wa kamati hiyo. Kulingana na taarifa za uteuzi wake, bwana Mwaringa ulianza kufanya kazi mnamo tarehe 1 Februari mwaka 2023 na ataweza kuhudumu kwa kipindi cha mwaka mmoja hadi Februari tarehe 25 mwaka 2024. Pia Rais William Samoei Ruto aliweza kumteua Abdalla Dele, Judith Wabosha Mwamburi, Mohamed Masoud Muhima kama wanachama wa kamati hiyo ya Coastal Water Works Development Agency. Kulingana na tangazo la gazeti la serikali, na mkataba wao wa kazi utatamatika baada ya mwaka mmoja kama wa bwana Mwaringa. Bwana Omar Boga aliyeweza kuachishwa kazi na bwana Ruto aliweza kuteuliwa naye aliyekuwa waziri wa maji Sisiri Kariuki chini ya uongozi wa bwana Uhuru Kenyatta mnamo Februari mwaka 2021 kwa mkataba wa miaka mitatu. Bwana Boga alikuja serikalini baada ya kuweza kugombea kiti cha eneo bunge la Msambweni katika uchaguzi mdogo uliyeweza kuandaliwa mwaka 2020 chini ya chama cha ODM, ila kaweza kubwagwa. Rais William Samoei Ruto siku za hivi karibuni amekuwa akipanga na kupangwa serikali yake ya Kenya Kwanza kuweza kuhakikisha kwamba na watunuku wale ambao waliweza kumuunga mkono katika uchaguzi uliopita, uchaguzi wa mwaka 2022. Zidi kupiga subscription na kuomba tafadhali, na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Ezra Osiemo.